haijui. Ati uko likes, likes za nini? Na nakwambia Kanyari, toka TikTok. Kanyari, ni usikilize Kanyari. Kanyari, TikTok itakupeleka jahanamu. Ebu leta hii kamera, leta. Ebu nifute vizuri. Nifute, namwambia Kanyari usikilize. Utoke TikTok, usalimishe maisha yako kwa Yesu Kristo. Maana maisha haya unaishi yatakupeleka jahanamu. Nasema Kanyari, TikTok hii inakupatia lions, inakupatia maua, haitakupeleka mbinguni. Kanyari, futa hii, nifute, mulete karibu. Kanyari, ninakwambia utoke TikTok. Utapoteza uzima. Wewe ndio mwenye uzima. Nungu wewe. Wewe ndio mwenye uzima ama wewe ndio mwenye jehanamu? Wewe ndio mwenye jehanamu. Unaniambia kuhusu jehanamu. Listen, nataka usikize sauti tatu za mahubiri. Mhubiri mmoja ako Nakuru, mwingine ako Nairobi na mwingine yuko Transmara. Those pastors are bust. I'm telling you. You cannot keep mentioning Prophet Kanyari. Who is Kanyari to your life? Mimi bibi yako. Am I your wife? I'm asking you. Unakaa unanitusi mimi. Umeniongelelea mpaka saa hii siku aniingie TikTok. Siku aniingie TikTok. Nasikia kama nitakufa. I'm feeling like crying. I wish you know me. I'm feeling like crying. Where's me address? You cannot address me, my friend. You cannot address me. Mi skuli kwako, skuli kwako. You don't know me. I don't know you. I have never eaten anything in your life. Sijawahi kula anything to you. And you are addressing me. Akwambia today, I'm telling you, you will acknowledge me. Mina kwambia. I'm telling you. Nuwezi ishi kulitusi nini. Unaishi kulitusi kama minu wenye. Unaishi kulitusi. Unaishi. Mina kwambia mbele ya Mungu waliye hai. Nakwambia mbele ya Mungu waliye hai. Mark my word, mimi si TikToker. Mimi mekuja TikToker kuongelesha watu wangu. Wala watanisikiza ni wangu. Wala wanisikizi waende kwa mhubiri mwingine. Nimekwambia. Hawezi ishi kunitusi mimi katika. Hata leo sikuwa niingie TikTok. Na you are addressing me. Punda mulia. Mimi nakwambia you are addressing me. Mimi sijawahi. Listen to me. This is water. I'm speaking to you. Sijawahi kukasirika vile nimekasirika. I wish you know how much I'm feeling pain. I wish you know. Mimi sikulagi kwako. I wish you know. Wewe unaniambia nini wewe? Umenitukana mbele ya washirika wako nikanyamaza. Umenitukana. Mimi spend hiyo ujinga. Sikiza huyu pastor vile ameongea. Hebu msikize. Nataka usikize mapastors watatu. You listen, sikiza hizi ngoma zinaongea. Bingu haijui una views 1 million. Views inasema nini? Ni wapi views zinakujia? Bingu haijui una views 1 million. Haijui. Ati una uko likes za nini? Na nakwambia Kanyari, toka TikTok. Kanyari, ni usikilize Kanyari. Kanyari, TikTok itakupeleka jahanamu. Ebu leta hii kamera, leta. Ebu nifute vizuri. Nifute, namwambia Kanyari usikilize. Utoke TikTok, usalimishe maisha yako kwa Yesu Kristo. Salimisha kwa mama yako. Maisha haya unaishi yatakupeleka jahanamu. Jahanamu ni kweli. Kanyari. Jahanamu ni kweli. Inakupatia lions, inakupatia maua, haitakupeleka mbinguni. Kanyari, futa hii. I want us to begin from there. We're going to lizungumzia the four women. What are you talking? There are four women that when you marry, you have. What are you talking? You don't move. What are you talking? I'm asking you, what are you talking? What are you talking? Kanyari toka TikTok. Ati TikTok itakupeleka. TikTok itanipeleka jahanamu mimi. TikTok itanipeleka jahanamu mimi. Jahanamu ni yako. I'm asking you a question. Is jahanamu wendo kuna fungua jahanamu? I'm feeling pain. Hiyo ni simu nimevunja hapo ya 100,000 because of you. You are going to pay for it. I'm telling you. Nakwambia you are going to pay for it. Siku aniingia leo TikTok, lakini nakwambia you are going to pay for it. I'm telling you. Andika tarehe leo nipatie. Hiyo simu nyingine na utafutie hiyo. Utafutie hiyo simu, nipatie simu nyingine na utafutie hiyo. Utafutie simu nyingine hapo na utafutie hiyo maandishi.
Iko hapi nataka hiyo ya huyo pastor. Ya huyo pastor ndio kwenda kwa the next pastors. Tafutia simu nyingine. Umeshavunja simu yangu. Umevunja simu yangu my friend. Umevunja simu yangu. Shina unaniongelea nini? What are you talking about to me? A lot of people are telling me at pastor calm down. Pastor is supposed kuwa mpole. Aje mshale ya usiku na usiku na usiku. Hiyo upole umekuwa naye. Imesababisha watu wamkanyanga shingo. Watu wametukanyanga shingo hata mimi nimekanyangwa shingo. Ningefaa kuchukulia watu hatua hata nipeleke ndani. Sipelekaji watu. Kavole kata ukiiba sadaka unawekwa ndani. Kuna mtu aliiba sadaka kavole kakaa jela. Mimi watu wanaiba mpaka sadaka kanisani. Kuna siku nilikuwa na crusade Uhuru Park. Mtu akatokea huko nyuma mpaka na kamfuko. Akaenda akichukua sadaka, akaenda akichukua sadaka. Na siku mpeleka ndani. Alafu ananiambia ninyamaza. Nanyamaza aje. Na nyamaza aje na kuna mtu alichukua kavole kukiba hata saraka. Hata PCA ukiba saraka. Unawekwa ndani. Hiyo simu nimevunja utalipia. Ukolike za nini? Bingu haijui una views 1 million. Haijui. Ati una ukolike za nini? Na nakwambia Kanyari toka TikTok. Kanyari ni usikilize Kanyari. Kanyari TikTok itakupeleka Ghana. Ebu leta hii kamera. Leta. Ebu nifute vizuri. Nifute. Namwambia Kanyari usikilize. Utoke TikTok. Usalimishe maisha yako kwa Yesu Kristo. Maana maisha haya unaishi atakupeleka Ghana. Ghana mwenyewe. Kanyari. TikTok hii inakupatia lions. Inakupatia maua. Haitakupeleka binguni. Kanyari. Futa hii. Nifute. Mwete karibu. Kanyari ninakuambia utoke TikTok. Utapoteza uzima, utabadilika, wacha kupoteza. Kuna siku utasimama mbele ya kiti cha enzi na hukumiwa. Kanyari kanyakaza mmoja wa hawa, atawekwa jiwe kwa shingo lake na atatupwa baharini. Kanyari na kuita mara ya mwisho, okoka. Haleluya. Kanyari, nimekukaribisha Nakuru, nitakuombea kwa hii madhabahu ya wokovu na nitakubatiza na nikukaribisha kwa uwepo wa Mungu. In the name of. Sasa wewe umeongea na mbaya, nimeshakwambia. I'm addressing you na Pastor Levi ambaye yuko hapa, sijui kunaitwaje mwe hapa, kunaitwaje ni town kwa hapa chini. Utawala. Wewe and Pastor Levi ambaye amejipaka mkorogo. Pastor Levi umejipaka mkorogo my friend. Wewe ndio ulikuwa unakuja kwangu hapo kanisani na kupatia chakula ya tumbo. Umenikopa pesa, ninyi ambaye hata mmenikopa pesa ndio mrudi kulitusi hapa. Huyo pastor amejipaka mkorogo. Sijui kama umejipaka mkorogo hapa. Sijui kama umejipaka mpaka sehemu ya siri. Pastor Levi, I want to address Pastor Levi. I want to show you this pastor. Aniandikia Pastor Levi. Show me Pastor Levi hapo. Pastor huyo mimi nimempatia chakula, mtoto wake alikuwa mgonjwa. Mimi nikampelekea mtoto hospitali, nikamtibu. Pastor Levi, unasimama kinyume na mimi. Unasimama na mtu ambaye alikukaribisha Nairobi, akakulipia nyumba, akakupatia pesa. Mimi ndio nimekuwa nikikulisha, alafu unarusimama hapo tu kunitusi mimi. Unanitusi mimi. Wewe na mimi najua una kitu my friend. Kwanza utatafutwa mpaka ushago. Pastor Levi, you are talking about me. Na najua unaangalia vile anafanya kama mwanamke hapa. Let me show you. Uniambie huyu ni mwanamke ama ni mwanaume? Bwana asifiwe. You are talking against me. Eh? Akigeuza lips hapa. Tell me if this is a pastor. Mtu anabadilisha ma lips hivi kama ni. Unaniambia uni pastor. Is this a pastor? Ananga meno za nyuma kwanza. Ana meno za nyuma huyu. Mzee huyu. Ana meno za nyuma. Huyo ni homosexual. Huyo ni firimbi. Huyo ni chapati pindua. Mtu yoyote anajipaka mkorogo na ni pastor. He's not a pastor. He's not a pastor. So you cannot address me na ujajipaka mkorogo. You cannot address me na ujajipaka mkorogo. That one I have told you. I wasn't the address na ujajipaka mkorogo, my friend. Waya nikuonesha pastor. Huyo ni wa kwanza nimekuonesha Wanakuru. And then mumuambie. I'm coming for him. Na hiyo kanisa yake. Washirika wake kama wataya sana mimi waulize. I want to show you. Bwana asifiwe nini. Kwa piyo, nataka kuonesha the third pastor ambaye nani address. I want to show you the third pastor. God will apostle Levi zero. Listen to me. Go tell those people they leave me alone. Go tell them they leave me alone. Na wala watu ambayo wanagojia naongea hapa kwa katika TikTok, na hata sijaongea mambo fulani, wanakata story yangu, wanakata ingine, wanaigiza bibi ya wenyewe katika story yangu. Mimi I'm not anybody. Mtu amekata bibi ya wenyewe huko. I have two children. Niko na mtoto, watoto wawili. Na mimi siwezi mama hapa kuongea kinyume ya mama wa watoto wangu. Hata sitaki ku mention jina lake. Maana si vizuri.
Na mheshimu, na naheshimu familia yake, naheshimu wazo wake, naheshimu bwana yake, I respect. Naheshimu. Kule bibi yangu aliolewa, I respect them. Na si bibi yangu, my ex-wife. Naheshimu huko sana. Yule alikata hiyo kitu akaunganisha. I'm telling you. Utaregret kuwa kwa hii TikTok. Mimi si wa livo yako. Pigana kina Kenyan Prince. Kenya Prince ndio wanapigana mambo watu wamenunua gari ya milioni sita. Uniambia gari ya milioni sita ni ya mtoto wa Sunday school ama ni nini? 6 million car. Mimi siwezi endesha gari kama hiyo. Enda kwa Kenya Prince. Sijui na huyo mwingine sijui afiro. Na wao waambie wajaribu kunirudishia. Wajaribu kuniaddress. Wataniambia kama mimi ni mama yao ama mimi ni baba yao. Thank you Big Daddy. Thank you Big Daddy. Thank you Jojo. Thank you. Let me come wash. Kuna watu wananipenda hapa. Watu wananipenda hawa watu wananitumia baka gift. Kanyari unakaa hapo utumue lion. Mimi level yangu sio lion. Lakini I must celebrate. Tizia nilimtumia karibu. Tizia nilimtumia katipo lion tatu. Akiwa na game nilimtumia 3 lions. Tizia nakiwa live. Na mimi siko hapa kusema ya kwamba nimesaidia mtu. Lion ni kidogo sana kwangu. Lakini mimi huaga na rukaruka na furahia. Wakati naona watu wananipatia chochote. Hata kama ni shilingi moja. Mimi nimeumbwa hivyo. Sunday nimeletewa kiti. Mtu amekuja ameletea kiti ya bure. Kiti kubwa ya bure niliingia kwa mfuko nikatoa 30,000 nikampatia. Nuru Okanga amenitusi. Nuru Okanga alinitusi hapa akasema eti hakuna pasta wa ukweli Kenya, ati Kanyari ni conman, Kanyari ni mkora, afadhali pasta Ezekiel, sijui na pasta ule sijui wa ndevu kubwa anaitwa Prophet Awul, huyu wa ndevu hao ndio mapasta wa ukweli peke yake. Kanyari ni wa uongo. Kanyari ni wa uongo. Nuru Okanga sahii akona mgonjwa. Mimi alikuja kanisani, muuliza kama sikumpatia pesa, alinyenyekea na akaniambia msori pasta, nikambariki na pesa. Me, I'm not here to fight anybody. Please, I beg you in the name of God. I'm a true man of God. Kama ningekuwa mimi si nabii wa ukweli. Kama ningekuwa mimi si nabii wa ukweli, Mungu ndiye alikuwa kwanza kudeal na mimi. Not you. Not you. Discover, thank you. Aspire, thank you for the gift. Mungu awabariki wale mnanitumia gift. Mimi nimekasirika sana. Na naambia huyo pastor, nakwambia leo nimekutumania. Nimekutumania na usipopiga simu uombe msamaha ama utokae kwa social media. Umenitukana kwa social media na mimi nataka usimame kwa social media uombe msamaha. Kuna pastor mwingine ambaye yuko hapa Nairobi. I don't want to mention your name. I don't want to mention. Hata wewe ukunitaja jina, sitakutaja jina pastor. I respect you so much. Mimi ndio nilikualika Nairobi, wakati ulikuja. God bless you, lakini please watu waacha kuongea kinyume changu. I beg you in the name of God. I beg you in the name of God. Kama nimetukanana ongea kinyume changu. Lakini kama ni kusema pasa ati Mungu ananionyesha, Mungu mgani anakuonyesha wewe? Tahira, Mungu anakuonyesha kuhusu Mungu mgani? Mimi sijawahi yekwa jela mimi. Hata yule pasta mnapenda sana ndiye aliyekwa jela. Mimi sijawekwa jela. Sijawekwa jela mimi. Sijawekwa jela. Na Mungu anasema anaongea kinyume changu. Wacha nikwambie kwanza, hawa vijana mnakaa hapa chini kwa TikTok. Mnasema eti TikTok tutakanyangana. Tutafinyana huku. Hey, ufinyana na nani? Mi unitusi, tufinyane, tukanyangane, with your age. Omba Mungu wako, niombe Mungu wako, Mungu wangu na wewe uombe. Hapa kuja tucheze game na wewe, tujoke na wewe, tufurahi, tukunywe uchi, tumwakiliane asali, tumwakiliane maji. Mimi am ready for that kwa sababu mimi Mungu ameniita juu ya Gen Z, juu ya youth. Tutacheza na wewe, we shall do anything. Nitafanya kila kitu na wewe, but please don't spread lies to me. I'm so good, people they know me. Mimi ni mzuri, lakini mimi ni mzuri kwa youth hawa watu wadogo. Lakini hawa pasta wazee wazee, nyinyi mapasta wazee wazee, nyinyi mapasta, mtajua mimi si mzuri kwenu. Nyinyi ndio nataka kutusia deal na mtoto mdogo wa miaka 24 mwenye ako hapa TikTok anatukana ili aweze kuinua jina yake. Nita deal na nyinyi mapastas ambao mnajulikana Kenya. God bless you. Mimi nataka kusema kwa heri. Thank you Rose, thank you Babire, thank you. God bless you. Siku aniwe live. God bless you. Bain, wale hamja follow hii page, panda hapa juu, finya hiyo button ya follow. Na wale wamenitumia gift hapa ni wengi sana. Hata nikitukanana kuna watu wamenitumia gift. Kuja hapa kwa 8.2. Finya hapo, alafu utaona wale wamenitumia gift wa follow back na Mungu wabariki. Nisikiza kwa makini. Kuna mtu anasema usiende. Mtu anasema nisiende. Mwingine hapa anasema namna gani? Hapo tumalize. Asante. Asante. Nani, mimi nataka kutoka live. Mimi sikuwa na mambo mengi hapa. Asante, nataka kutoka live. I want to get out of life. Mapasta wamezoea kujificha nyuma ya Biblia. Ah, mapasta kama ni wa ukweli, challenge them. Mimi nilisema sitaki sadaka kanisa yangu. I don't want any offering. Sitaki sadaka kanisa yangu. Na mkitoa na zipeana zote unga na chakula. Every Sunday nilisema ndapeana pesa. Ah, mapasta wote wanasema mimi sitaona binguni, nitaenda kuzimu. And then muambie pasta alituambia hakuna haja ya kelele mingi.
kataa sadaka, maana hata yeye amekataa sadaka. Uone wakinyamaza. Mungu akubariki Sara for the money gun. Watu wengi wamenitumia zawadi. Akiangalia Yata amenitumia money gun. Look, angalia, angalia ni zawadi. I want you to see how much people that love me. As much as people they hate me, kuna watu wananipenda. Kami Wash, Ricky James, angalia. Angalia vile natumiwa zawadi. Wow, thank you. Kai, Lado Mgri, thank you. Angalia vile watu wananipenda. Utasemaje nachukua? Join my team, thank you. Thank you for Mr. Richie. Angalia. Watu wanichukii wote. Nimeletewa marashi kwa kanisa, nimeletewa viti kwa kanisa. Lakini mtu anasimama, anaona akona gati ya kunitusi. Jesrito, Jesrite, thank you. Angalia ni gift, mniambie kama anachukiwa. Angalia ni gift. Angalia ni gift, mniambie kama anachukiwa. Mimi siko hapa kutukana anybody. I don't want kutukana mtu yoyote. I don't want. Lakini nimewaambia hata wale wao katika hii TikTok, if you try me utaniona. If you try me utaniona. If you try me, wewe enda utry wengine, enda utry watu wa kiwango yako. You don't know me. Mimi nikihubiri ulikuwa shule. Nikihubiri ulikuwa shule. Sasa hivi ati wao pasa anasema kwamba ati pasa ati mimi sijali uko na followers wengi. Kuna unasikia wivu juu ya followers wangu. Unasikia wivu kwa sababu niko na likes wengi. Si hata wewe uende ukue na followers wengi na likes mingi. Si uko. Si uko. Si hata wewe tipasa usiringie watu juu unapewa lion. Mimi hata nimepewa lion ngapi? Si hawa ndio wananipatia money gun, wananipatia flower. Angalia zile vitu napatiwa. Pasa wewe kama una nyota, una nyota. Mimi niko na nyota. Na ndio maana nimeambia watu wote wa TikTok, Sunday mkuje kanisani. Sunday nawapatia dawa ya Mungu, herbal yenye nimetengeneza. Herbal, herbal dawa. Sijawahi waambia kitu kama hiyo watu wa TikTok. Dawa ya Mungu. Hiyo dawa ya Mungu utaoga nayo mwili mzima, itakurejelea nyota. Mimi I believe in faith. Naamini katika imani. Naamini hatuwezi fanana wote eti pastor. Ati mimi sasa nitembee nikuwe na kiremba kwa sababu watu wote wako na kiremba. Hapana. Kuna mpaka marastafarians. Kuna kina kanini. Kuna kina kanini sijui nani. Come on Sunday, kuja Sunday. Kuja Sunday nikupacha kuacha kwenda kaliubaki kwa mganga. Kuja Sunday hii nikupatie dawa ya Mungu. Bwana siku anisema hiyo kwa TikTok, anasema kwa TV. Njoo nikupatie God medicine. Ezekiel alipewa dawa. Alipopatiwa dawa Ezekiel akapona. Njoo Sunday nikupatie dawa uoge naye. Utapata nyota ya viewership. Utapata nyota ya kupata comments mingi. No problem about that. That's a very small thing. Kwa mtu asimama hapo, unasimama unanitusi mimi. Unanitusi mimi, unanipiaga chakula. Do you give me food, my friend? Wow! Kims, Kims, thank you. Kai, Kims, thank you. Look at the gift, Kai. What? What? Nimepewa gift kubwa. Kai, taka nikasikia kama hasira imepungua haki. Lakini haitapungua. I will kill someone. Hii haitapungua. Hii haitapungua hasira. Kims, thank you. Kims, thank you for gifting me. Sasa angalia. Nataka kila mtu fuateni watu kama hawa. Unapo kumeandikwa 7.4, finya hapo. Ukishafinya namna hiyo kama sasa nimefinya. Kina Kims wako hapo? Kina Kims wako hapo? Everybody ako hapo. Watu wote wamenipatia gift wako hapo. Kuja hapa kwa 7.3, finya. Watu wale wote wamenipatia gift, wa follow wakusaidie. Hii Kenya kila mtu anatafuta, hata mimi natafuta. Mimi natafuta na ukiona sitafuti zaidi nishapata. Nilijipanga vizuri. Mimi mpaka kiwanja ya kanisa, hiyo naona ya kanisa, nimenunua 100 million. Huyo pasa ananiongelea kiwanja yake haijafika 100 million. Kwanza nikuulize Maris. Alafu ananiongelea. Mungu akubariki sana. Mungu abariki wale mnanitumia gift. May God bless you. Nimekasiri, nimekuja hapa juu ya hasira. Thank you Yata 8587. Thank you Yata. My God. Kuja hapa kwa 7.3, finya namna hii. Alafu follow back. Fuata hawa watu wote ambao wamenipatia gift. Wafuate hawa watu wote wamenipatia gift. Alafu kama hujanifollow, hapa juu kuna button ya red imeandikwa follow. Ni follow hapo, tuhubiri injili pamoja, tusaidiane, tupendane. Mimi chenye niko nacho ninakukopea, saa zingine unafanya nacho biashara. Pamejaza pesa kwa sadaka ya sadaka kanisani na wasaidiaji watu. Hiyo makanisa msiende. Refuse to go to those churches. Watu wanakaa usipongee kinyume changu. How can I talk against him? Ati TVJ nisikia mhubiri mwingine akisema ati Ben Hinn amejiexpose, ameongea alikuwa anafanya zamani. Ben Hinn hata kama ameongea mwingine ambaye akoseaji. Nani akoseaji? Mimi hata mimi nilikosea. Mimi hata mimi nilikosea wakati nilikuwa naanza ministry. Nilikosea. Nilikosea, sikuwa nafanya kila kitu nzuri. Lakini hata mtoto akiwa mdogo anajimwagiliaga uji na anajikojolea. Hiyo ni ndomo. Hana, Mungu akubariki for the money gun. Thank you Hana for the money gun. Thank you. Asante sana Mary Jenkins, thank you for the money gun. Sasa wow, look at the money gun. Yani sijawahi tumiwa money gun mingi kama vile nimetumiwa leo. Angalia Kogi. Naomba marafiki zangu, nipatie maji hapo. Naomba marafiki zangu. I beg you in the name of God. I beg you in the name of God. I beg you in the name of God. Fuateni kuja kwa 6.9. Finya 6.9 hapo. Ukishafinya, watu wote ambao wamenipatia gift watakuja hapo. Wafuata wote. Nataka kuwaonesha kitu ya kwamba nimekasirika. I want to show you. Bring that water. Let her your match. Angalia hii.
This is water. Hii ni maji. Nimekasirika. Sijawahi kasirika hivi. You are going to acknowledge me. You are going to acknowledge me. Vile hii maji na jimwagilia. That's a sign. Ya kwamba I'm not happy. That's a sign. I am not happy. That's a sign. I'm not happy. Vile nimejimwagilia hiyo maji. Kuonesha I'm not happy. And the way I'm telling you, I'm going to deal with you people all. Wale mlikata video, mukaongea mambo mabaya kunihusu, mnasababisha familia za wenyewe zikose amani, maana you lied. I'm telling you, you are going to pay for it. Pastor from Nakuru, I don't know your name. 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 Richie, thank you. I don't know your name. Bishop Benson, Nganga. Bishop Benson, you will pay for it. Pastor Levi Wamkorogo, you will pay for it. You will pay for it. Thank you for now. God bless you. Make sure umefuata the gifters. Make sure umefollow the gifters. Follow the gifters. Follow the gifters. Follow the gifters. Wale watu wote wamenitumia zawadi. Kuja hapa kwa 6.7, finya 6.8. Follow hawa watu wote wamenitumia zawadi. Ni wengi. Ni wengi. So many. Wezi kaa unaongea kinyume changu. I'll show you. Nikikasirika na jimwagilianga maji hivi. Nikiwa na hasira kwa sababu naogopa kufanya kitu. Sasa hivi nimevunja simu. Siku nataka kuvunja simu. But I'm telling you. Ati kanisa ya Kanyari itaisha. Ati pastor utaenda jehanam. Mungu akubariki Kogi. Anasema no weapon forms. We will support you. Thank you Peter. Peter Kioi, thank you. Thank you Peter Kioi. Nimeingiza Peter Kioi katika chama ya watu wa hii ground. Na yeye nimeingia team MVP. Nimeingia hapo. Hakuna shida yote, I'm there for Peter Kioi. I'm a friend. Mimi nitaishi na yeye, Peter Kioi. Lakini mtu anasimama, you harass me. Umeni harass vya kutosha. Na mimi nimewanyamazia. By the way, mimi siongeangi. Hata mwenye amesababisha niongee ni Peter. Peter ndiye amesababisha niongee. Mimi singeongea. Ni Peter amesababisha. Kuna siku Peter aliniambia, wacha kunyamazianga hawa watu, wanakutusigi kila siku. Mimi nimetukanwa hii Kenya, nimeongelelewa vibaya. Nimetukanwa. Hakuna mtu hajanitusi. Watu wakisikia kutukanwa wanatukana na Pastor Kanyari. Eh? Nimeishi kutukanwa. My friend, na sijawahi tukana mtu. Juzi nikiwa nimekaa hapo na Pita kanisa. Unajua mimi usikiza mtu tu hata kama Pita hajaokoka, yeye ni mtu wa mapombe, ni mlevi, mimi namjua. Hata leo nilikuwa nafuata live zake, tunaangalia vile anafanya mama. Nampenda just katika TikTok, by the way, naweza kusema Pita ndio nimefuata sana kuangalia vile anafanya mambo yake. I really love that, this man. Ndio siku moja Pita akaniambia, "Prophet, never keep quiet for these people." Wataendelea kuzoea. Wow. Meet the one. Amenitumia a train. Wow. Meet the one from America. Wow. Meet the one. Jesus Christ. Ninaomba watu wote. Hawa watu wamenitumia zawadi. Kuja kwa 6.3. Fuata hawa wote. Listen. Niliuliza Peter Kioi, kwa nini kila siku unatukanana hivi? Akaniambia hapana pastor. Siwezi nyamazia watu na wananitusi kila siku. Nikastuka sana. Mary Jenkins, thank you for the money gun. Leo mimi nimeona upendo wenu. Yani nimetumiwa zawadi zenye sijawahi tumiwa kwa hii life. Watu wamenitumia gift after gift. Nimetumiwa ma gift. Imagine, nimejua mnanipenda. Ninajua mnanipenda. May God bless you. Wale watu ambao wamesimama kinyume na mimi. Those people ambao wako against me. Watu ambao wamekaa chini. Nilikuwa navaa magunia hii Kenya nikililia kanisa yangu ikibomolewa. Mtu amekaa mahali anaongea kinyume changu. I'm telling you, kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu aonekane ajidhirisha katikati yangu na hiyo nungu. Na hiyo komba mwiko. Mungu aoneshane kama mimi ni wake aseme. Na kama mimi si wake aseme. Na kama huyo porcupine ni ya Mungu aseme. Na akisema ni yake, mimi nitaacha.
Mtu anakuja hapa kwangu bila chakula. Alikuwa anakuja bila chakula. Pastor Levi ananiambia amefungua nyumba. Ati I wish. Pastor ananiambia nimefungua nyumba. Mtoto wangu ni mgonjwa. My son is sick, namsaidia. Alafu unasimama you confront me. You confront me, umenitukana mimi. Umenitukana mimi na najua wewe hata hauna kitu my friend. Nitakuficha ni manyani. Nitakuficha manyani. Nitakwambia. Nitakufinya, nitakupeleka manyani. Mungu abariki. I have nothing else. Lakini nasikia nimekasirika. Sina amani. May God bless you people. Mungu abariki. Mimi sina kitu kingine ya kusema. Mungu abariki. Angalia vile watu watu wananiambia pastor wananisupport. People they love me. I have seen mnanipenda. Nimeona mnanipenda. I have seen you love me people. Nimeona mnanipenda. Nimeona mnanipenda. Kanyari calm down. Kanyari calm down. Kanyari calm down. Nasikia kulia. But I'm not going to cry in camera in front of you. Calm down, Kanyari. Calm down, Kanyari. Kanyari, calm down. Kanyari, calm down. Calm down. Calm down, Kanyari. Calm down. Calm down, Kanyari. Don't cry, Kanyari. Don't cry. Calm down. Mtu nimelisha, nimempea pesa, nimemsaidia. Mpaka watu wananiambia usisaidie huyo mtu, bado unampatia. Mpaka watu wetu wananiambia usipee huyo mtu pesa. Nampea mpaka na siri. Nampea mpaka na siri. Mtu amejipaka mkorogo mpaka wapi? Amekuja ameanzisha kanisa hapa. Unaona you can address me surely. You can address me. Ati Kanyari toka TikTok na wewe una uanga una lamba lamba lips hapa. Ndio usaidiwe na wamama wa Amerika na wamama umewekwa na wamama. Kazi yako ni kufanya kulamba lamba. Ukiona mwanaume anajipaka mkorogo na lamba lamba lips saa yote, huyo mwanaume ako na kashida fulani. Ukiona mwanaume ana lamba lamba nini namna hiyo? Na handa amejipaka mkorogo, akona kashida fulani. Una kashida akonako ambako akaezi yeleweka. Mungu wabariki. I don't want to talk so much. Mungu wabariki wale wamenisaidia, wale wamekuwa na mimi hapa, wale wametap-tap everybody. Kuna mtu amesema ya kwamba we love you Kanyari Levi. Kuna mtu amesema ya kwamba yeah, kuna Apostle Levi. If you don't know who is Apostle Levi, you will know. Apostle Levi, nimemlea mtu wa mkorogo. And then nimemwambia huko, nimemtusi. Go and tell them. Go and tell them huko nimemtusi. Kuna Peter Kioja anataka kupanda hapa. Wacha nimpandishe. Sikuzoe. Wow. Wasiwahi kukuzoea. The whole of MVP team purple is with you. Wasiseme ati umeokoka, sasa unataka kucontrol. Kwanza ukiwacha naanza. Ukiwacha you have my support. Wow. Now close the live and rest. Now close the live and rest. Thank you. Yeah. Thank you, Apostle. Just close it now. Thank you.